Leo tutajifunza jinsi gani ya kutia dimension katika hii ramani yetu ambayo tulichora. Paka hapo ukiangalia hii ramani yetu haina vipimo. Sasa jinsi gani unatia vipimo katika ramani yetu? Ningependa tuwe pamoja mimi na wewe tuangalie jinsi gani ya kutia hivi vipimo. Tuanze hapa. Tutachora mstari kuanzia kule wa mwisho wa jengo letu. Ikisha na huku vile vile unaakisha pale jengo ambayo ya mwisho inapoishia, unachora mstari wako. Sasa basi, baadaye utapiga mstari yako hapa. Utaakisha mstari wako nyoke, utachora hapo mstari. Utaja distance hapo. Utaja mstari mwingine. Utaja distance mwingine. Utachora hapo. Haya. Hata basi, hapa tumechora mstari miwili hii. Sasa kuna huu mstari wa mwisho nilikwambia uchore hapa. Na kuna mstari mwingine huu hapo. Kwa ambao wa hiyo ukuta wetu. Utachukua mstari hapa, utatoa hapa 150, ambayo 150 mara moja nilisema kwa katikati hapa baina ya tatu, utaka 150 na hapa vile vile 150. Hasa hii ina maana ni nini? Ni ukuta wetu huu. Kwa maana ukifuata hivi, ukifuatilia ukuta huu na huu unakuwa ni sawa. Kwa unachora hapa ukuta huu. Maana hivyo. Na hapa vile vile. Na kisha mstari wako na nyoka unakuwa sawa sawa na ile ukuta wetu wa kuleta nyumba ile. Baada ya hapo utaangalia hapa sasa chini. Hapa tutaangalia hapa hizi dirisha hili. Tutaweka hapa. Tutaweka hapa dirisha. Upana dirisha hapa tutaweka. Na hapa vile vile dirisha. Na hapa tutaona kiko hapa hapa, tutaweka kikopa chake kina ngapi. Na huu mlango umuoneshe kwa mlango ya mita ngapi, kwa unaweka size ule mlango uliweka. Na hapo utakuta kuna dirisha, kwa utachora hapo mstari. Na kwa kufuatilia hapo utakuta hapa sehemu yake hii na hii sehemu yake hii, kwa utakuwa bado hapa ndio sehemu yake utachora hapa. Kwa hii sehemu yake hii na hii sehemu yake hii na hii sehemu yake hii na hichi kikopo cha hapa sehemu yake hii. Hii sema dirisha ndio hicho hapa. Tafahamiane vizuri hapa. Hasa hapa dirisha letu tulisema lina mita moja na nusu. Kwa hivyo tutamwandikia mita moja na nusu. Na hapo tumeandikia mita moja na nusu. Na hapo vile vile tumeandikia mita moja na nusu. Haya. Na huku vile vile ukuta huu ulipoishia hapa, utachora mstari hapa kuonesha kutoka hapa ka hapa ndio hichi hapa, na kutoka hapa mpaka hapa ndio hichi hapa. Then baadaye huku utaweka hata hivyo. Haya, kichobaki kingine hapa vile vile utachukua mstari wako huu utanyosha, na huku na hapa utanyosha. Na hapa vile vile utanyosha ile 150 ya ukuta sasa. Utanyosha hapa. Maana huku ndo sehemu yake hii ukuta ule ule. Sasa kichobaki sasa hapa. Unachukua kipimo cha hapa chumbani, chumba hichi hapa cha master. Unaweka kumseke hapa. Ina maana ndani kwa ndani tunaangalia ni ngapi hipo. Kwa unaangalia unapima ndani kwa ndani na kwa mita 4 na nusu. Usije kupima huko.
sababu huku bado sehemu yake. Unaanza hapa, huku pana kwa mbele unaanza. Kuna pima, unahakikisha vizuri unaangalia mita ngapi, mita 4 na nusu. Unaandika hapa mita 4 na nusu. Haya. Na hapa vile vile sitting room itakuwa mita 4 na nusu. Dining ina ngapi? Tunaangalia hapa. Dining ina mita 4 cm 10. Haya. Hichi hapa kikona huku tunaangalia kuna tunakuta kuna mita 1 cm 10. Haya. Hasa basi. Kicho basi sasa hapa andika ukumi ya 50 kwa ina maana huu ni ukuta tajua. Huu ni ukuta. Na hapa tajua huu ni ukuta. Hapa ni ukuta huu. Haya. Utachukua simu yako. Bina wani kakuleta. Utaangalia sasa. Utahesabu kuta kisha baki hapa. Kuta 1, 2, 3, 4, 5. Utazidisha. Mara 150 ambayo kila ukuta. Tuchukue. Utaangalia simu hapa. Haya. Tunahesabu kuta 1, 2, 3, 4, 5. Tachukua 150 mara ngapi? 1, 2, 3, 4, 5 mara 5. Haya. Tunapata 750. Unaona? 750 unajumlisha na hii 100 110 hiyo. Ah, jumlisha tena ngapi? Mita 4 50. Haya, ni tena 50. Mita 4 10. Utapata jibu kwa 14. 14 90. Utakuta hivi. Sasa utaangalia hapo utaangalia mwanzo na mwisho wa jengo lako lote. Ukiangalia hapa ni kweli inakuta unakuta hapa 14 95 hii. Katika 15 haijafika. Kwa hiyo ipo katikati huku 95. Kwa hiyo unakuta 14 95. Kwa hiyo hapa jibu letu hili nini? Ni kweli. Kwa maana kama ni si kweli, ina maana hapa ikija kwa 15 utachukua mpira wako utanyosha, utaangalia je ni kweli? Utaangalia huko utakwambia bwana sio kweli huku. Ikifika 15 16 jengo limezidi kuwa 16 huku kuja mahesabu inakwambia 14. Ina maana ukichora mstari wako kaangalia mstari wako huu uliweka hapa. Utaona namba tofauti na huku. Kujue si kweli. Lakini ndio kufanya itabidi ufanye chukua 150. Sawa? Chukua 150, chukua hesabu kuta yako 1, 2, 3, 4, 5. Hata kama kuta zikiwa 10, chukua 150 mara 10. Sawa? Unazidisha kwa hiyo 150 mara 10 utahesabu tu. Haya. Jamaa chumba changu kina upana wa refu ngapi au upana wa refu flani. Kuna unajumlisha kwa hiyo chumba chako cha huo urefu wa chumba chako. Haya. Kwa hiyo hapa tushapata jibu letu kwa mita 14 sentimita 95. Kwa hapa mbele. Haya. Na hapa vile vile utapima hapa. Utapata 150. Hii ina maana vikwapa. Vikwapa vya nyumba tukisema vile ndio yani pale karibu ya dirisha pale hivi ndio vikwapa vya nyumba. Sasa kuna vipima na hivi. Na viangalia hapo tutapata kumbe na lika 600 hapo. Mlango utapima hapo. Haya, mlango utaweka 150. Kiko hapa hichi. Utaweka 70. Sabini.
1,130. Huku ina maana utapima vile vile utapata 10. Kwa sasa na maana hapa ndio kwa umeshamaliza kuhusu ile vipimo vyako vya ramani kufika. Kwa upande huu. Sasa tuhamie upande mwingine, tuone jinsi gani ya kufanya. Kama kaida yetu, utachukua mstari wako wa nyumba huku wa mwisho, utauchora hapa. Utafikisha uchore huku mwisho. Chore na mstari wako, utapima ile 150 ambayo ya ukuta. Kama kwa daetu katika mstari cha kwanza, cha pili, kabla ya kwenda cha tatu katikati hapo, utaweka kidoti hapo. Na huku nafanya vile vile kisheria ya kwanza, ya pili, kabla ya tatu na kieka. Na kuwa hivyo. Sasa basi tutaangalia huku sasa. Tutachukua mstari wetu na kisha, lakini sasa hii tutandemeshi na nyumba mzima hii. Huku izumeka chini, lakini huku upande huku wa juu, hii tutaweka juu. Unaona? Na hii hapa ya kujulisha kwa upana vyumba nini kwa ndani ngapi ngapi, tutaweka chini, na hivi kwa hapa tutaweka hapa katikati. Tuone. Tutapima chumba chetu kama kawaida hapa, tujue mita ngapi, tutachukua mstari tutapima hapo. Tutapata kuna mita 4 hapa. Tandika mita 4. Hapa vile vile utaangalia kuna mita ngapi, tupata mita 1.5. Tuandika mita 1.5. Na vile vile hapo utapata mita ngapi, mita 4. Hapo utapata mita 2. Na hapa vile vile utaangalia utapata mita 2.5. Sasa basi kama vile vile mara moja tulivyoongea kuwa tunachukua 150 mara tunahesabu kuta zote, kuta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tunahesabu kuta ambazo tunaangalia upande huku. Kuna kuta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tutachukua 150 mara 6 utapata 900. 900 utajumlisha kwa upana huu wa chumba. Kwa maana hapo tumepata upana wa chumba ngapi? Mita 4. Tandika mita 4 plus 150, kwa maana 500 tandika. Na hapo vile vile utaweka mita 4, na hapo vile vile utaandika mita 2, kwa maana ni 2000. Hapo utaandika mita 2 na sentimita 55, kwa hiyo utaandika 2550. Utasema ndio, kio utapata jibu lako kamili.
jibu utapata 14.95. Kwa hapo utaandika 14.95. Hili ndio jibu lako. Hata ukiangalia jibu hili, ukiangalia jibu hili, nafanya yanafanana. Kwa ina maana upande sehemu hii na hii ushaifanya, ushai balance tayari. Kwa sababu tujitahidi balance nyingine huku na huku, tufanye tuone. Tumalizia na hapa. Kupeleka mistari hiyo. Wale tamwambia 150 hiyo, nakwambia 150. Upana dirisha huu yafanye 500. Dirisha hili na mita ngapi upana? 70. Tambia 70. Kikwapa hichi kina ta 70 hapa. Hapa ina 170. Dirisha hapo na 500. Na hapa ina mita 220. Dirisha lina 70 hilo. Hapa kama vile vile utachukua kipimo cha hapa kwa sababu hichi ndo sehemu hii hapa ilipata. Kwa utaandika mita 250. Haya. Kwa ina maana hapa na hapo tushamaliza sasa. Sasa tuangalie upande huku tunapofanya. Haya, sasa baada hapo sasa upande sehemu hii sasa ina maana utafanya kama huku. Kwa maana tutaelea mesha takaa chini na hivi vipimo vya upana wa vyumba viko ndani takaa vile vile kama hapa na huku vikwapo na kavi vile juu. Lakini ukija huku unafanya kama hivi. Kwa maana hata yule funda atakayechukua ramani anaangalia. Anachora, anajua kupa hivi. Na kaivani inakuwa inampa urahisi yeye afanye. Kufahamu haraka bila kuizungusha ramani na kuta mtu mwingine anaika ramani ovyo ovyo vipimo kwa maana kazi namuona mpaka izungushe ramani. Kwa hiyo sasa hivi ni vizuri zaidi. Sasa tunafanya vile vile kama mara moja tulivyofanya, tunachukua tu simu yetu tunaweka karibu ikisha. Sasa unaupima kutoka hapa mpaka hapa utapata mita 190. Mita 190 tunaandika. No, tunachukua 150. Sawa, mara hizi ukuta wa huko. Tutachukua 1 2 3 4 5 6. 150 mara 6 napata 90, 190 napata. Sasa basi tutachukua tunapima hapa na maana tunapata mita 190. Tunajumlisha ngapi? Na hichi ya hapa kiko hapa. Tukira mita moja, tunaika mita moja. Tunachukua upana wa chumba hapa. Tukira mita 3.5. Tunachukua tena.
mfano jiko hili tapata mita 3.5. Tuna hapa tunatafuta ikenepu na mita 2 hini. Tapata mita 13, jingoti zima ya kuwa na mita 13, sentimita 40. Tukipima hapa tunangalia, ni kweli? Tunakuta ni kweli hapa. Jingoti zima hili hapa. Kwa namana vile vile kabla kushamaza kunini, kushamaza kupeja mesabu, unapata jibu kama mita 13, utapata mita 3, sentimita 40. Shona? Na sumpe ruwa kunaanzisha mwanzo, wa jengo mpaka mwisho wa jengo, unangalia, je ni kweli? Tunapata mita 13 hii hapa, sentimita 40 sasa hivi dude hivi, hivi stari 1, 2, 3 inakuwa hivyo. Hasa basi. Kuna maana hivi tunakwambia kuwa ni kweli hii jengo lako zima yote ulichora ndio vile vile vipimo vyako viko sawa. Kwa hiyo hapo kichobaki wewe kuna nao. Haya. Sasa baada hapo sasa katika vipimo vyako ambao vipata mara mwanzo hapa unaviandika hapa. Kwa hapo tumepata mita 1.90. Hapa tukapata mita 1. Hapa tukapata mita 3.5. Na hapa vile vile mita 3.5 tukapata. Hapa tukapata mita 2.70. Haya. Hasa ukundaka wakisha tena, unakisha tena vile vile, unachukua 150 mara ya hii ukuta. Unakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mara 6, unafanya hivyo, 150 unachukua mara 6, mara kimo cha hapa. Ambapo mita 1.5, 1.90. Na kipimo cha hapa kiko hapa hicho mita 1. Utapata na kipimo cha hapa mita 3.5, utaandika na hapo vile kitchen room kaandika mita 3.5 na maana ya jiko, baadaye kaandika mita 2 chini. Utapata hiyo. Jibu lako utapata 13.40. Hilo ndo upana nyumba nzima kutoka hapa mpaka hapa. Ndio mita 13.40. Kwa maana huko na kwa mita 14.95 huko na 40. Hasa basi. Na maana na huko tunafanya vile ni vile hivi tunafanya ni hivi hivi tunafanya. Kwa hiyo fanya chukua mstari yako na piga huko na huko. Ikiwa sasa unaweka kama nilivyoweka mimi mara mwanzo hapa unafanya hapa. Hatimaye itakuja utachukua vipimo vya hapa upana wake utaweka na upana wa hicho choo utakiweka hapo 150 na hapo utaweka utapima mita ngapi utakiweka. Then baada utachukua 150 mara hizi kuta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na maana 150 mara 6 utapata jibu lake. Utachukua utaweka plus utachukua hii kutoka hapa mpaka hapa mita ngapi utajumlisha na hapa vile vile mita ngapi unajumlisha na hapa vile vile mita ngapi na hatimaye hakisha unapata jibu kama hili. Kama unapata hapa hapa na maana jibu hili na hili ni sawa. Jibu hili na hili ni sawa. Sasa na maana hapa kutoka hapa paka kutoka hapa na hapa lishakuwa square. Kwa maana sasa tunachofuata sasa hapa upate na hapa jibu la hapa upate na hili. Sawa sawa hili jibu hili. Kwa maana jibu hili na hili ni sawa na hili na hili ni sawa. Na maana kama ilijakuwa sawa alijaa sawa na maana utakuwa umekosea. Kwa sasa decide jibu hili litakuwa ile sawa na hili ile sawa vile vile. Endelea kutufuatilia channel yetu ya TE.RO TV. Jinsi gani ya kuchora ramani na usikose next time kwa kipindi chetu kinachokuja cha kuendelea jinsi ya kuweka roof katika hiyo ramani yetu ya nyumba, na then baadaye tutatoa hizi front elevation, yani uso wa mbele na uso wa nyuma wa hii ramani. Asanteni.